Kazi ya viongozi siku zote ni kutatua changamoto na kuonyesha njia. Kazi ya viongozi sio kuona tatizo lipo alafu unaishia kulalamikia tatizo. Ndio maana Musa alipokutana na tatizo yuko na nyuma na wana wa Israeli alipofika baharini pale. Akabidi sasa atafute suluhu, tunatokaje hapa? Nyuma naona farasi wanakuja huko wa Farao. Mbele yangu naona bahari ya Shamu. Navuka namna gani? Ikabidi yeye kama kiongozi atafute suluhu bale kulia kama wale walikuwa wanasema bora ungetuacha kule tufe jangwani tufanye unakuja kutulia huku kwa hiyo tuko tunakula maziwa na asali tunakula ulezi tunafanya yeye akamwamilia Mungu sababu nilikuwa ni kiongozi kazi yake ni kutafuta suluhu alipoona akili imekwama akamlilia nani na Mungu akamwambia mkononi una nini akasema nina fimbo piga hiyo bahari gawanyike ndio kazi ya viongozi hiyo sio tunatokea changamoto hapa viongozi wengine bado atakuja kufuatilia tatizo likoje limefikia wapi na tatizo namna gani yeye anaanza kupiga kelele WhatsApp nani anakuambia maji yanatoka WhatsApp leo hii ni WhatsApp hapa maana tumekuja kuona maji leo tuko WhatsApp au tuko site exactly.